Habari, naitwa Meshack Samweli, ni daktari bingwa afya na magonjwa ya akili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekoture. Kila mwezi wa sita, tarehe 26 huwa tunaadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita dawa za kulevya. Na huwa tunakuwa na wiki nzima ya shughuli ambazo tunazifanya katika jamii na katika hospitali za kutoa elimu kuhusu dawa za kulevya na madhara yake, na pia tiba, upimaji na namna tunavyowashauri watu walioathirika na madawa ya kulevya. Katika wiki hii ambayo maadhimisho yataanza tarehe 23 na hatimaye kufikia kilele tarehe 26, tutakuwa na shughuli ambazo zitatuhusisha kutembelea jamii, ambao tutaenda katika vyuo vya hapa Mwanza, lakini pia tutaenda sehemu za magereza na tutaongea pia na polisi, kwa sababu ni wadau maalum ambao wanatusaidia sana katika jamii yetu ya waraibu, kwa sababu wengi wao wanahusishwa sana na vitendo vya kihalifu. Katika hii wiki tutakuwa pia na shughuli ambazo tutakuwa tunazifanya katika hospitali yetu za upimaji, ushauri na utoaji wa elimu namna ya kujikinga na madhara yanayotokana na dawa za kulevya na namna ya kuepuka matumizi ya vilevi. Lakini matumizi ya dawa za kulevya kwa muda mrefu pia yanaweza yakampelekea mtu akaugua akili. Ndio maana tunapozungumzia hakuna afya bila afya ya akili, tunagusa hadi madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya yana athari mbalimbali. Ukiachilia magonjwa ya akili, pia yanaharibu nguvu kazi ya taifa, ambao inaonesha idadi kubwa ya watu wanaotumia dawa za kulevya ni watu ambao wako kwenye umri ule wa kuzalisha, iwepo katika jamii, iwe kwenye ngazi ya familia, jamii na hata kitaifa. Kwa hiyo tunapopambana na au tunapopinga matumizi ya dawa za kulevya, lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, ili kuwepo na nguvu kazi ya uzalishaji kuanzia kwenye familia, jamii na hata kitaifa. Serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania imeandaa siku maalum ya kuadhimisha kilele cha siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani, ambayo yatafanyika Arusha tarehe 25, na mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kimkoa tumepanga kufanya maadhimisho haya kuanzia kwenye hospitali yetu ya Sekoture, lakini tutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali, ninaomba niwakaribishe wote kujumuika nasi kwenye hizi shughuli. Nawakaribisha sana, karibuni.